Hi guys, welcome to Peace Kitchen. Leo tunapika sembe ama ugali. Tunapika na spinach, beef. Yes. Karibuni sana. Mi siwekangi tomato. Naikanga tu beef cubes kwa greens. Nishaweka mbili. Natumianga za red, ndio my favorite. Ziko ready. Nimeongeza garlic na ginger. Nilikuwa nimetengeneza pamoja. Hicho kitunguu ishaiva iva kidogo. Nayo tuipe time iive. Kaweka kanyama kitu. Then we add tomato. Then apa dini kaya chungi. Nikaita sometimes ndio nyanya hii iive kidogo. Yeah, chatufunikie. Thank you.
some hohos. Ugali yetu iko almost ready to be served. Yes, our ugali is ready. Nataka kuitoa. Then I serve. Imeiva kabisa. Wow. Oh, it's ready. Ugali, spinach, and beef. Wacha tuonje sasa. Mtu aniletea avocado. Sijui nani. It's dope. Dope, dope, dope. Wow. Chatuskie beef. Wow. I'm telling you guys, what? Ile utamu iko hapa. Wacha tu. So thank you guys for watching. Muni commentia hapo ile recipe ingine. Okay, I was saying before mtoto ani interrupt. Mkoment hapo biro ile recipe ingine mgetaka niwapikie. Thanks a lot. Subscribe, subscribe, subscribe. Thank you guys. Bye.